high time kwa sisi kufanya masuala ya GoTHOMIS yao kwenye vituo vyetu vyote, kama commitment iliyofanya halmashauri ya manispaa ya Msoma. Tukifanya hivyo tutaacha legacy. Wakina Juma pale wamefanya kazi nzuri pale NATO. Hiyo ni mifano michache kwa sababu hao niweza kuonana nao. Najua watu wengi watatoa shuhuda mbalimbali. Lazima tuache alama. Ndio generations zinazokuja sasa kufanya. Lakini tusubiri maelekezo all the time. Mnasema kuna haya ambayo Dr. Mfanga anatuelekeza kila siku haya. Lakini sisi kama CHMT ya Serengeti tunataka mwaka ujao tuwe the best kwenye kitu hiki na tunataka tu innovate. Sasa hiyo ndio tunataka spirit hiyo shuke mbache. Mkifanya hivyo sisi will be happy na sekta yetu ita transform. Kabla ya kufunga mfumo wa GoTHOMIS tulikuwa tunaingiza milioni 2 mpaka 3 kwa mwaka. Lakini baada ya kufunga mfumo wa GoTHOMIS kwa mwaka tunaingiza milioni 151. Hizo ni taarifa kwa mwaka uliopita wa fedha 2021-2022. Na tumepata pia na faida kubwa sana katika kutokana na mapato yanayotokana na monitoring ya mfumo wa GoTHOMIS. Kwa fedha hizo, kwa kuongezeka kwa makusanyo hayo ya ndani, tumeweza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumeweza kufanya ukarabati wa gari letu la wagonjwa ambulance, ambao kwa kweli ulikuwa ni ukarabati mkubwa. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza ambulance inafanya kazi vizuri na linaendelea kuhudumia wagonjwa. Lakini pia kupitia mapato hayo ya ndani kuongezeka, tumeweza pia kufanya ukarabati wa chumba cha kitengo cha kinywa na meno, tumeweza kufanya ukarabati wa mashine ya dental, lakini pia tumeweza kununua dental set na vifaa vingine kwa ajili ya huduma ya kinywa na meno. Kwa sasa hivi tunafanya ujenzi wa duka la dawa la jamii ambalo tumelijenga sehemu ambapo litaweza kuuza nje na ndani. Lakini pia kupitia hayo mapato ya ndani kuongezeka, tumeweza pia kuimarisha huduma tunazozitoa kwa wananchi wetu. Kabla hajaanza kuanza kutumia mfumo wa GoTHOMIS, kweli changamoto zilikuwa ni kubwa. Kuna wakati unapata changamoto, labda mteja anashindwa kupata risiti ambayo ni halali, mwingine anakwambia anataka risiti ya mashine, lakini anakuwa hapati ile risiti anayostahili, anayohitaji yeye. Lakini baada ya mfumo huu mteja anapata urahisi, kweli anajua kweli huduma imeboreshwa, kwa sababu anapotoa pesa yake anapewa risiti ya mashine na anaenda moja kwa moja anapata huduma yake. Kwa wastani kwa mwezi walikuwa wanakusanya si chini ya shilingi 300,000 mpaka 400,000. Baada ya kuingia tulifanya maboresho makubwa kwenye mfumo. Tulihakikisha kwamba nywila ya kukusanya mapato ni moja ambayo alikuwa nayo mhasibu wa kituo. Kwa hiyo hakuna mtumishi mwingine yote ambaye haruhusiwa kuwa na nywila ya kukusanya mapato. Lakini pia vile vile tulihakikisha kwamba wakuu wa vitengo wote, mainchaji wa vitengo wanakuwa wanashirikishwa kwenye mapato na kusomewa mapato kila siku na kila wiki, kuonyesha ni kiasi gani wamecontribute na motivation itakuwa inatolewa kwa kitengo ambacho kimefanya vizuri. Kwa hatua ambazo tumezifanya, tumeweza kupandisha mapato kutoka hiyo 400,000 2020 mpaka kufikia milioni 3 na pointi tunavyoongea sasa hivi. Kwa mfumo wa GoTHOMIS umeimarisha sana katika ukusanyaji wetu wa mapato na tumepata mabadiliko makubwa sana, maana tulikuwa tunakusanya pesa chini ya kiwango, lakini baada ya mfumo wa GoTHOMIS kufungwa umeimarisha sana mapato. Kwa mfano, pharmacy Julai mwaka huu nimekusanya milioni 2 ambayo ni keshi, milioni 2,335,400. Agosti nimekusanya milioni 1,700,600. Septemba nimekusanya milioni 1,163,900. Oktoba nimekusanya milioni 2,400,000. Kwa hiyo tunaona kwamba mfumo una tofauti na vile tulivyokuwa hatuna mfumo. Mfumo unatusaidia sana katika ukusanyaji wa mapato.